Katara. Kwa Greek. Hii ya kulaani, hii ya kutoa mambo mabaya. Lakini hii hapa, hii imetumika hapa, hii Paulo ametumia hapa, si katara. Ni anathema. Ni anathema. Anathema. A-N-A-T-H-E-M-A. Ambayo ikimaanisha jitengeni. Jitengeni. Waepukeni ama jiepusheni. Anathema. Hii si katara. Kwa Greek katara ndio ilo laana tu ya kawaida ambao watu wanatumia leo hii laana. Nasikia mtu anasema utalaaniwa na kulaani. Sijui, unajua kwa mfano ukisikia kulaaniwa ndio tukawa tunaongea na mtu mwingine Paul tungaje mhubiri fulani akisema kwamba akaanza kutaja I think nilimwahi kuzungumza akisema kwamba akina fulani akaanza kutaja wahubiri fulani. Akasoma hii azoma ya kisema, hata ameambiwa, hata Paulo alisema, mtu akikuja na injili nyingine, na alaaniwe, juu anakubali watu waende na trouser kanisani, anakubali watu wakuwe na marembo kanisani, akasema alaaniwe, basi wale na malaani, wao ni wa shetani. Sasa unakuta, hakuelewa. So hii laana hapa, si ya kutoa mambo mabaya, ni ile ya kujiepusha, anathema, ile ya kujiepusha na watu, na kujitenga. Now, hayo tuko sawa. So anaposema na alaaniwe, haina maana kwamba eti kwa mfano umesikia mtu anahubiri unasema tumepokea uzima wa milele. Alafu ukisikia naye anasema hakuna uzima wa milele bado hatujapokea. Lazima watu wakifa ndio watangojea uzima wa milele. Alafu unaanza kusema huyu ame si unaanza kutamka mambo mabaya. Ni umjepushe naye. Haina maana kwamba eti umesikia yeye anapinga. Alafu in fact unaona kuna unaweza pingwa ukihubiri ukweli. Ini kwanza injili ya ukweli. Hakuna mahali imekuwa ikipigwa magoti kila wakati. Hakuna mahali ambapo imekuwa ikubalika kila wakati. Yaani kabisa inakubalika kabisa. Unaona kwa mfano ukianza kuenda saa hii. Usiku kuna watu wengine ukienda mahali wanaweza kuuliza, mtu anaweza kuja hapa auliza mchungaji, "We, na nini yana hawa watu wanatakanga nini? Wanatakanga kuhubiriwa nini?" Huyo mtu anjielewa. Ana, ukienda mahali uhubiri kitu ama unahubiri alafu kila mtu anapiga makofi hata wenye dhambi. Hata wenye hata waelewi injili, uko na shida. Uko shida. Ipa hata Yesu mwenyewe hakukubalika. Hakupigwa makofi bana. Yaani kila mahali unless kwa mfano kama kuna mwanafunzi, wale ambao wanakupigia makofi ni wale ambao umetrain katika hiyo kweli. Wanakupigia makofi. Mfano kama hapa you can clap for me. Ama you can clap for somebody else ambaye anaweza kusimama hapa aseme kweli ya Kristo. Lakini my friend, ukitoka hapo nje zii kila mtu atakupiga magoti. Wengine atakuondolea macho na faida hata ataanza kusema hiyo amechanganyikiwa kidogo. So, haina maana kwamba uko katika uongo. Maana ni kitu injili kwanza hata baada ya Yesu mtume wote, angalia vile wametezwa kwa ajili ya kweli. Wamepitia si kila watu mahali walikuwa wanaenda wanakubalika. So injili ya kweli wakati mwingine inapingamizi. Nani na haja ya kubalika sana. Hata huko agano la kale wale ambao manabii walihubiri ukweli bado walikuwa na hiyo changamoto. So jitengeni na wao ama waepukeni. So usianze kusema huyu mtu unaanza kutamka maneno makali eti kwa maana mlali hautafanikiwa maana umepinga kweli. Ai, si hivyo. Paulo anazungumza hivyo. Anasema kwamba jitenge na huyo mtu, mjiepushe naye. So mpaka hapo tumeona hakuna mtu specific ama specific ambaye ametajwa kuwa mpinga Kristo, bali ni vikundi vya watu wenye opinion tofauti. Tumeona ni watu ambao ni vikundi vya watu wahubiri fulani, yani watu ambao wamecheka, maana tunasikia leo wakakaa wakasema wakakuja wakawaambia akakuja akiwahubiri. So hatujaona ni mtu specific. Ni watu, ni vikundi vya watu ambao they have different opinion ya ndio wapinga Kristo. So I think itaendelea maana haijaisha bado. Lakini so far we have reached, we sikuwa na tradition ya wapinga Kristo. Hata mtu akitamka tu, hata ukisikia mtu akiongea tu huko nje akisema mpinga Kristo, wewe sikuwa na shinda na yeye. Utakuwa tu na something about it na umeielewa. So tutaendelea ambayo
tutaendelea kuona vitu kadha wa kadha ndani ya hili somo. So ukikuta mtu ambaye anasema tofauti, jitenge na yeye. Ujue ni mpinga Kristo. Kumbe unaweza kupinga Kristo kwa njia mingi sana. Kwa hivyo mpinga Kristo apigi direct. Sasa tukakuja kuona utaletaje ile, maana anasema wao ndio wanaleta chapa si nini. So tukiendelea, huyu ambaye analeta hicho analetaje? Ni chapa gani ile leo? Tutakuja kuendelea. Naweza malizia hapo na tusimame kwa mbinguni.